Asalamu alaikum wabarakatu, ndugu mtazamaji wa kipindi Galaxy cha Hope Channel TV, na mi wako wa kila siku P5 One Family. Kwa siku ya leo natembelea pande moja hivi utagundua mengi sana leo na Galaxy yako. Tunatembelea pande moja hivi kuwafuata wahusika wetu kila siku, lakini najua kama mtazamaji wangu hautakuwa desu, sababu nitakuletea kitu kikubwa na kizima leo. Naenda tu kutafuta tu, natafuta tu mwenye nitaanguka hako tu leo kakipande cha Galaxy. Unajua tena wasanii wote ni Galaxy, ils font tous partie du Galaxy. Afu usimwambie mtu, wewe ikala kimya tu na unipe muda wako, utagundua anachotaka kukifanya. Kuna sehemu nakimbilia hivyo. Mazee, mambo vipi? Ya, poa sana, poa sana. P5, mambo vipi? Poa mtu wangu wa nguvu, uko hapa? Niko hapa nyumbani kabisa, natuli. Usiniambie ndo nyumbani hapa? Eneo yangu njo cité, njo siège, njo TMS maison yenye siège ya Classic Swaga Big Identity. Allahu Akbar. Jamani mtazamaji wangu, unasikia? Mimi katika pita pita zangu tu nakutana na mtu ananiambia ndo home, ndo home. Panaitwaje lakini? Hapa panaitwa Jensa City. Hapa njo kwa essence. Hapa njo mu maison TMS. Hapa njoo kwa Guilain, hapa njoo kwa Sylvain, na njoo kusiege ya Big Identity ya kila siku hapa. Ah, mtongo wa nguvu. Mimi naona uko napiga pool table hapa. Sasa maana hapa ndio unakiapiga tu, unakiagonga pool table. Ya kawaida yangu asubuhi kama nakuwa relax hapa, nacheza bia, sometimes natumia bia vile tu. Yaani relax yangu ni njoo mchezo yenye mimi napenda. Kanjo mimi naona inaendana na mimi. Poa, asante sana mtazamaji wa Galaxy, na leo mtu wako wa siku ya leo, Big Dent mwana mer batu bien. Sasa leo anaongelea kitu ambacho kilikuwa ndani ya akili yangu. Mada yetu ya leo ni bia. Usimwambie mtu lakini ukae na sisi tu. Bia, unasema unakuja kutumia bia? Yep. Sometimes nacheza bia na ikijenea ma PM pale, natumia chupa yangu moja ya bia. Nikimaliza naenda pumzika nyumbani. Mtazamaji wangu, nashukuru sana kwa sababu sijauliza swali lakini mwenyewe ametengeneza, ameongelea kitu ambacho kiko kizuri. Wasanii wote ambako mko, nadhani mmeshachukua ka kitu kadogo kuhusu bia. Anasema waga anafanya mambo yake lakini at end of the day anachukua bia yake moja, ana relax tu, anaenda kulala nyumbani. Sio mbaya. Kwanza mimi nakunywaga mbili. Haushangali? Kwa hiyo nimemzidi. Yeah. Ah, poa. Sasa tunataka utuambie juu ya familia yako labda kidogo tu, na ikawaje labda umezaliwa hapa hii nini, tunasema Jensa. Yeah. Utatuambia labda umezaliwa hapa, utatuongelea kidogo kwa jina, utuambie Big Dent ni nani? Yep, Big Dent alizaliwa sur TL 16 février 1994. Hapa hapa tu kwa essence hapa njo kunyumba. Mtoto wa Kapeche Kalenga na Shani Shanto Shanya gisi muna musikiaka. Shout out sana wazazi, Papa Kalenga, Shani Shanto, la mama kubwa. Shout out sana na wasalimia sana mmeza. Yeah. Kitu kizuri. Nimekuya hapa hapa, minakomalia hapa hapa Jensa. Na kariere yangu nilianzia hapa hapa kwa essence. Donc public de base yangu ni hapa hapa Jensa. Donc nina... Donc nilianziaka hapa, mimi napigania hapa bien que leo nishaanza pigania Bukavu yote, pourquoi pas Sud Kivu yote, na kesho tupiganie Kongo yote. Niko deja kupale na wapipa watoto wawili. Oui oui. Mimi naponda pose. Wananikuna jamani, wananikuna. Big Dent. Big Dent anasema alishakuwa na watoto wawili. Mama Shanto manake ushakuwa na wajukuu wawili. Yep. Kutoka kwa Big Dent. Ah, hii bwana ni kali. Ikakuaje bwana? Yep. Watoto wawili, mmoja njoo Martine, fio wangu wa kwanza. Joye njoo garçon wangu wa pili. Deja Martine kwa fa maternelle sa hii. Joye angali trop petit. Tungali na mujere. Mama bonjo jetu, mimi na yo kila mtu huku. Nikisema jetu kwa hata mabukavu washanza msikia sikia sana. Ma big boss lady, shiri wangu mwenye mimi napenda umoya tu. Gertrude, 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 shut up. Ulipata eh? Unapendwa kwa sababu wasanii wengi sana, ni siri. Msimwambie mtu jamani,
mubiachie tu hapa ku Hope Channel TV na ku Galaxy. Wasanii wengi zaidi wa umri wa Big Dance anakuwa atampenda dem na kwa muda fulani tu, kisha anasepa zake, anakamata mwingine mwenye anaona anatingiza vizuri. Salamu alaikum watu wakubwa. Yep. Sasa inakuwaje wewe unamtapa yule tu? Ando wangu, unajua nilikuwa niko underground kipindi kile na sota vibaya, hata kuuza ndala ilikuwa shida sana. Mm-hmm. Lakini alinivumilia, tulitoka naye kitambo sana. Yep, nikaamua kuwa naye. Kwanza natarajia sasa kufanya ndoa, kwa kuwa nilimchukua bila ndoa. Inshallah. Yep. Of course ndo ile niko mfamilia yangu, niko na dada yangu njoo wa kwanza, mie Big Dance wa pili, mwana nifata njoo Daje 4 wa tatu, kaka yani wa 4, Vaneli wa 5, Atosha wa 6, Plamedi wa 7. Donc niko mfamilia ya watoto 7 sasa. Okay. Sasa unampunja dada mkubwa, tunataka tujue jina lake. Dada mkubwa anaitwa Lilian. Manake yeye angizaliwaka, singizaliwaka. Mimba yake ngiwaka Shani Shanto, Big Dance angizaliwaka. Kwanza big salute, respect kwake. Dalili. Yaya na Bango mkubwa. Yep. Dada wanakusalimia ni Dalili. Yep. Dalili dada yake ya Big Dance. E bwana, familia yenu yote na wapatia shout out. Na wasalimia Galaxy, na wasalimia. Muko familia bien, muko na mtu bien, mulitengeneza mwana Mer Shanto. E bwana, Mama Shanto, mtoto wako anapenda familia sana. Ile ni siri kubwa. Sijui umewaadibisha hivyo, lakini uko na bahati Mer Bal. Yep. Njoo ile njoo kifupi ya familia yangu ile. Sijui kama kwa kingine ndaongeza inakuwa ba onkle banani, lakini familia yangu kabisa ya karibu pale njoo ile. Na njoo kisi Big Dance alianzia hapa, alizaliwa hapa na kumalia hapa, na tungali napambana tu. Okay, sasa Big Dance, nataka kuuliza ni kwa nini uliamua kufanya mziki? Kwa sababu kazi ziko nyingi. Huko kwanza kujensa kwetuko, kuko ba mwizi, kuko ba sijui nini, kuko ba nini, ba nini, ba nini. Bongo, siko ba mwizi. Asisani kama ni ndio, kwa juu wenye mimi najua jensa wanakiafa wizi, sometimes wanatoka mbali, wanakiendesha mambo yabo ya kuharibisha reputation ya hapa kwetu. Ndio maana hata Big Dance unasikia kote kwa mimi ndani na peperusha bendera ya jensa, mimi nasema niko mwana jensa. Tofauti na gisi wanazaniaka, tofauti na gisi wanafikiriaka. Question ilikuwa jua ni niliamua kufanya muziki. Mimi kwanza nilizaliwa mfamilia yenye ko donc artistique. Baba yangu alikuwa ka musician kuze Joy. Okay. Yep. Baba yangu mloko male Davis and Peace naye alikuwa musician hapa Bukavu naye kuze Joy Bakolo Mabela akaingia ku quartier des As ndio alikuwa pitchen. Akatoka akaenda Lubumbashi, alikuwa ku kama top ambiance ya Lubumbashi na njoo kwenye alikufia. Kwa bo mère muyomba yangu yeye angali mpaka sasa musician anafa muziki ya karaoke huko kote wanamjua njoo Joe Mwekis naye alikuwa kuze Joy. Sasa njoo chef d'orchestre wa Pentagon de la Kurunta nayo iko apen bataifungula. Donc nilifanya muziki ni kitu kenye kiko mumie, kiko mudamu na ni passion yangu. Donc ni kitu kenye mimi nilipendaka kwanza depuis niko mtoto, parce que sikufanyaka michezo ya mingi sana. Nilijikutaka tu michezo mimi nafahaka ni ya muziki. Juni nilikuwa ningali petit, lakini mimi nafahama lever de rideau ya ma concert ya vie yangu mwana nizala. Imagine ningana na miaka 6 7 8 pale. Unaona nilikomalia muziki, sio ase nilianza nilibiga. Donc nilifanya muziki juu muziki ni kipaji yenye nilizaliwana. Asante sana. Ndugu mtazamaji, hapa deja mimi nafikia mwele kipindi yangu mimi naanzaka kupola. Ukiniona deja mimi naanza kuwa mpole, maana ujue kama maneno yanaanza kunigusa sana. Yeah. Tunagundua kitu hapa kwamba Big Dance sio kwamba alikuja tu akavamia muziki. Sababu tulishaka sema na nyinyi kwamba kuna mtu tu anatoka kule yo ya ye. Yeah. Sawa? Hatujakataa, lakini na kuna mtu mwingine anatoka, ile ni kipaji ambacho kiko ndani yake. Hawako sawa, lakini hata yo haujakataziwa kama unatake care na ile kitu chako. Lakini yeye I hope kama atakuwa kabisa anatake care na hichi kitu chake, kwa sababu anapeperusha vile bendera ya familia. Before mimi nirudie kwenu, nataka nimuombe fundi mitambo kwanza anipate kitu chochote tu cha Big Dance. Ukiangalia tutakikomante, mimi naosha tutarudia kwake. Thank you.
Classic Swagga baby. Ben and the Beats. I am a beginner. Unaniacha gizani bila kujua kosa langu ni lipi. Nomba kwa maulani labda tanisaidia we urudi. Unaenda bila kuniambia labda ni pesa zimekuvutia. Umaskini sio tabia, usidanganywe na msosi na pia. Bora nyumbani ungevumilia, chicha tembele tulichangia. Fanya daima basi rudia, usiporudi mwenzako taniwa. Basi kumbuka zamani nilikupa motema na ngayo. Hata kwa majirani walisifu mapenzi yetu. Tukiwa chumbani ulivyonidekesha mwenzio. Ina nyuma jamani, unasahau mila ya kwetu. Oh, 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 oh. Rudi, rudi mama. Sababu nyumba na kwenda mahali sipojua. Na mtafuta simpati anandika barua wezi tena kurudia. Ina nyuma kuona mtoto peke anabaki analia. Na kumbuka kwa sana mapenzi matamu alivyokuwa ananipatia. Ya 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 ya. Nakutafuta jamani, mi bado mgeni. Nakuja na picha yako. Nakusaka sikoni, unajificha kwa nani? Ninateswa jamani, mi bado mume wako. Kama nikosa unisamehe. Ninakumisi sana. Mtoto nyumbani analia eh. Toka jana. Ningekona jamani nikueleze. Nakupenda sana. Shauri tupate kwa wazee. Basi kumbuka zamani nilikupa motema na ngayo. Hata kwa majirani walisifu mapenzi yetu. Tukiwa chumbani ulivyonidekesha mwenzio. Ina nyuma jamani, unasahau mila ya kwetu. Oh, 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 oh. Rudi, rudi mama. Sababu nyumba na kwenda mahali sipojua. Na mtafuta simpati anandika barua wezi tena kurudia. Ina nyuma kuona mtoto peke anabaki analia. Na kumbuka kwa sana mapenzi matamu alivyokuwa ananipatia. Ya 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 ya. Zisikuchanganye changanye. Pesa za tari. Zisikuchanganye. Zisikuchanganye changanye. Watajiri watapeli. Zisikuchanganye. Zisikuchanganye changanye. Hizo nyumba na gari. Zisikuchanganye. Pesa na mali. Changanye changanye. Ayayayaya. Mama mama. Zisikuchanganye. Zisikuchanganye. Zisikuchanganye changanye. Zisikuchanganye. Zisikuchanganye changanye. Asante sana ndugu Franklin Kasi kwa mziki mtamu wa Big Dent. Jamani, nadhani kila mtu, watazamaji wangu wa Galaxy, watazamaji wa Hope Channel TV, fans wa Big Dent, nadhani sio mimi tu nilifurahi. Naona sasa kisi na moyo mnaanza kutingizika pale kwenye muko. Ni kitu ambacho si tunafanyaka real kwenye Galaxy, tunafanyaka kitu real. Hatubatu babaishake. Tunaona si about. Okay, Big Dent hii nini? Galaxy inataka kujua ulisema kwamba ulifanyaka mziki kwa sababu ulijikuta uko ndani ya mziki. Sasa uko na matumaini kwamba labda mziki inaweza ikakupeleka sehemu, labda ikakutosha kimaisha, au kuna kazi nyingine unakuwa uko nazifanya huku pembeni nje ya mziki?
mpaka saa hii mimi naishi tu muziki. Mimi na live na muziki, muziki ndio inaniweka, inanikulisha, inanipangia nyumba, inakomalisha joie mpaka hapa. Na lengo ya maendeleo niko nayo juu ile asira ya muziki kwanza niko nayo na ile kutafuta kupendezesha vya kwetu. Mimi najua avec nia zenye niko nazo na projet zenye niko nazo tutaendelea tu. Juu kutuendelea inatokana na kudharau kazi. Kama unafanya mziki kazi, labda kwa wengine wanafanya apate ba vrai chéri walimpenda, ba mwingine alifanya tu akwenda ba succès ya quartier quartier ville sawa. Ile hatua mimi nishakaipitia. Mimi naanza kufanya kazi na kazi yote inahitaji kujituma sana, unaona? Please mimi najituma sana, please mimi najua mafanikio na malengo yangu itafikia tu. Inshallah. Sasa ndugu mtazamaji, mimi na wewe hatuko tuna kamata byenye bali sema tuko live na Big Dent mwenyewe. Yeah. Mi ananigusa sana kusema kwamba anaamini kwamba mziki utamtoa. Yaani mziki ndio maisha yake ambayo ameichoose na njoo vile na njoo maana yeye anaifanya kazi. Sasa ni pole sana na ni ole kwa wewe msanii ambaye mziki unafanya fanya tu mayeyo ya lakini haufanye kazi. Inakuwa kidogo noma. Ila haujachelewa. Ungali unaweza badilika ukaangalia ukaiga ukamata mfano kwa wenzako wasanii. Sasa Big Dent, kufatana na gisi we mziki umeuchagua kazi, au wengine wasanii ambao unakutaka alikuwa kabisa na baze ya bia sana mumziki, lakini jiku nakuta pombe za kulevya zinamuregeza, unaweza ukamwambia nini? No, pale mie Bukavu siwezi weza kondane mtu sana kabisa vile. Juu ya nini? Juu Bukavu nako parfois kuna vunja moyo, unaona? Ukikuta msanii ashakuwa na buzz, kisha atua moyo, unaona ashapotea, unakia mkuta ashakuwa muma donc pombe za kulewa gisi unasema zile masapilo mabitu gani, inatokana na manque ya encadrement ya Bukavu. Bukavu kuko problem, mwenye ana moyo kabisa, mwana moyo haezi endelea. Na mwenye ana imani, vile vile tunjo baneza anguka. Sauf ke, kwa mengine mwenye biko na makomportema zabo, sote alianza miziki, juu alianza mageto. Unaona? Alianza miziki mageto, anarape, mgeto, anasikia, anambio, anarapaka bien. Anaingia mustidio, anabatisha, Mungu anasaidia, anatosha nyimbo ina hit. Aule atakuwa tofauti sana na mie. Unaona? Mie nilianza miziki, nikipaji, kujuu kwanza nikipaji. Nilianzia sana kumasomo kwenye nilikuwa nafanya kuma promo scolaire, niko tu musicien. Nilikuwa musicien paroissial wa IAX ya huku Panzi, ile paroisse ya Chai. Nilikuwa representant légal wa artiste yote ya huku. Una comprendre que nilitoka kwa encadrement zenye azizi ni permettre mie ni kwe mwile ma donc zile life za kuharibisha reputation yako na ulikosha jenga jina na ulikosha kuwa na base. Njoo ile donc nikuambia tu ba artiste wenye abaya kwa vile bakaze mbajipe moyo na bakaze mwendo juu ile iko parmi YouTube na zaraulisha area kwetu na bina zaraulisha surtout chez ba musicien. Unaona nikipita dread zangu looks nisha tia form, unapita kwenye mwenzako alinyamba jana unasikia si njo bale bale wenye wanafanya kabili njo bale bali leo hapa tulikuwa na bofasi fulani bana leo. Unaona naona reputation tellement que ni star yenye anafanya binaua reputation yetu shibote. Njo maana kuambia bale wenye ba artiste wenye biko nanisikia tujaranje tusijikonsentre kuimba tu. Tuimbe na tuyue gere comportement yetu. Tuyue ligala yako tetia wapi, unaona? Uyu unaikala na nani, unaikala wapi? Unakunywa na nani, unakunyia wapi? Au utakuwa star wanakujua kisha wakwenda kukuta mupiblifone biko naosha sapilo na wewe kumuli. Uko napata offre ukienda Shentembele kwa ngali, unaenda mshentemba uko star unafika, unauza bira yako moya, na utapata offre muli juu kwa ajili. Unaelewa? Kisha sasa imagine kama nakuofiri pombe ya $5 wakikuofiri ile $5 msapilo utatoka kwa hali gani? Unakuwa msanii mwenye anaenda na bana huku na huku nasikia kesho jina inachafuka. Donc nikwambia ba artist tujitafutie ligala za bien. Tuyue make showbiz. Showbiz ndio inakosa sana. Ndio ile unasema sasa unakuta msanii alikuwa na jina, alikuwa star meleo anakuwa kichekesho. Donc bale tuwaache waendelee na potea mebenye bangali na kuya. Tujikaze tu devie ile njia juu kishaona mtu alikuwa mbele yako aliharibisha, wewe unatakiwa utengeneze juu usichekelewe zaidi yake. Njoo hiyo. Asante sana ndugu mtazamaji wa Galaxy, nadhani tuko tu pamoja na wewe na mimi na wewe tuko pamoja na maneno anayoongelea Big Dent hapa inatugusa mimi na wewe. Na wewe mwenyewe ulikuwa haumjui Big Dent vizuri kwa sababu kwa mwingine unamuona tu ku TV
akifanya hivi locks zake zinatingishika, unasema ah njoo bavua hiyo hapa. Kufuatana na issue yenyewe inapitikana kutokana na wale ba artiste wenyewe banaji kamata vibaya, si vile? Lakini hapa tuko tuna weka mwangaza katika vitu kusema kwamba kukunywa haikataziwe. Mimi sikuja hapa kusema mtu asikunywe, kwa sababu mimi mwenyewe nakunywa ka ukinipa sai tu ndio siwezi kunywa juu niko ku Galaxy, lakini ukinipatia après nitaikunywa, si vile? Yeah. Lakini Big Data anasema kwamba kuangalia unakunywa na nani, hiyo kitu we msanii uangalie unakunywa na nani, uangalie unakunywa nini na wapi. Naelewa msanii, nini na nani na wapi unaikunywia. Sasa lakini kuko fast kwenye mimi nilikuwa sikubaliane na Big Dent. Big Dent kuko fast kwenye mimi nitakupinga. Uko tayari? Yep, nipinge nisikie. Ndugu mtazamaji wangu wa Galaxy, mimi na wewe na kuinvite tumpinge huyu mwana mer. Big Dent anatuambia kwamba kuko sawa wasanii wanavunjikaka moyo na Bukavu. Big Dance ni mtoto mbaya pale. Kwa sababu yeye hajatuambia kama baba yake ndio anampaka mtaji wa kufanya muziki. Jo muziki ni mtaji. Asikwambie mtu kama Big Dance nilimfahamu na wewe ulimfahamu na unaona mambo yake pale na utazidi kuyaona, ni juu Big Dance anaingiaka mstudio. Ni juu Big na mule mstudio mwenyewe anaingiaka, hautaniambia sema anaingiaka bure, anaingiaka mstudio bure? Hapana. Ona pale mimi nadhani au pashwe nipinga kuile. Na ile ndio shida ya kabambi sana. Kuheri kwanza kushie wenye tukutana na hatua ya jina kidogo. Wale wa underground wanaliaka sana. Kunishinda gisi mimi niko nakwambia. Ndio watu wanalia Bukavu juu ya nini? Hakuna ile sponsoring gisi vinapashwa kuwa. Kama uliona startup yangu ya juzi mimi naandika mpaka ilikuwa ya kwanza mimi nasema fuck Bukavu ku startup yangu. Juu ya nini? Unaona Bukavu hawana nia ya kuendelesha mtu mbele. Bana pendaka uanguke njoo wakisema sasa unaona ule mwalikuwa star njoo huyu mwenye aishaanza aenda ashakuwa Edmason, una comprend? Unaona ule mwalikuwa joueur wa ekipe fulani njoo ule mwenye anaanza pita pita, donc Bukavu anapenda uanguke. Unasikia saa yenye huko unafanya nyimbo, unafanya promotion, mtu anakuambia unamtumia link ya nyimbo, anakuambia sasa nitumie ile nyimbo kwa WhatsApp. Aki ataka kuongezea tu views hivi ataki. Megazi ata télécharger amo kwa WhatsApp, même njoo zile megazi ata télécharger amo kwa YouTube. Me apendi uendelee. Ile ni kosa ya kwanza ya Bukavu. Yengine ya pili, batu wanabana franga sana. Tukamate mpadu wa utu, nishitoshe mi. Sawa, uitike kama mina kwa mbebitu ya kweli. Tukamate mfano ya Goma na Bukavu. Sawa, tukamate mwenye shaka beba trofe Goma, tuseme inonsa. Sawa, sayi ku plan international ni stera wakabambi sana. Je même appris qu'il n'y a pas ta disque d'or, il est dimanche, Njosan il fait capture, il n'y a pas ta disque d'or. Promotion qui est liée à Pidepi, on a tout à Kwanza pour Superstar. Qu'est-ce qu'il a gagné? $25,000. Ça va. Tu as gagné Bukavu, Kuko va champion Wangapi, Kuko Papi Kero, Kuko Issa le Ressignol. Papi Kero a levé $100,000, fois 4 et non 100. Ça va. On a redit à Papa qu'est-ce qu'il a déjà fait à Yakusema Zeme, Bukavu il a moussapoti Kabisa, on a quoi mon niveau, moi, il a eu le Kishal Kwak. Akushanje kitu ingali tu karaoke. Niko na karaoke ku Elizabeth sijue. Niko na karaoke fasi gani? Sasa ku niveau ya startisme yake anatoka champion di Congo, anapashwa sasa aenda Kinshasa anapigana na Bafali. Hata spaishi. Anaishi Bukavu, anafika Kinshasa anafanya collab na Bafali, Bafere Gola parce que shit tunaona kama mimi sijue. Bon, sawa, supposons mimi sijue ndio maana hapa ni support. Kero naye ajue. Isa naye ajue alienda mpaka ku RTL tu Afrika mpaka akatoka watatu munivo ya Afrika. Na anakosa support ingali tu niko na karaoke fasi fulani. Niko na karaoke fasi fulani. Tuachane na hili. Twende kwa muziki religieuse. Tuangalie badala ya kosi na mwingine. Olivier Mbiso yanembia Mungu. Ba msupporti basi kama bo tunachukia bia Big Dent juu ni anafanya byake siwe ule anafanya sifa za Mungu sasa. Mupomuvoir bazuli. Tuachane naye twende Mas Masilia. Niko nakupatia ma legends za Bukavu zenye au utasema wanakosa talent, biko na talent, mais Bukavu ni problème yae. Alo, tuite nani, Christian Bela kuya wanampatia 30 000, anakia piga concert mu village petit à quartier pale. $30,000 anapiga. Est-ce qu'il y a pa Bukavu? Hakuna ba artiste biko na talent sa ili. Ba mingi sana, y compris na mi niko. Donc Bukavu auta comprendre, wanona tu vienye abana, njoma nasema bia bien.
mevyenye viko navyo wanaona ni kawaida tu, hivi vinapashwa tu kuwa ni kawaida tu. Njoo problem mina kuambia Bukavu viko navyo. Na sizani kaa pale utaniinterrompu. Asante sana ndugu mtazamaji wa Galaxy. Nasani tuko pamoja, tunaendelea mimi na wewe. Unasikia problematike ye iko. Lakini, hapa sur 100%, mina patia Big Dent 70% raison. Na mina kuja ile 30 ni yangu. Ile 30 ni yangu. Sita, siwezi kuambia kwamba mina mkubalia tu vile vile. Mimi ni mbishi, emisyon Galaxy ni mbishi. Njomane nakuletea ka stare, unamuleta tu pale. Tunamuleta ka stare mbele yako, yepeke aongeye, yepeke umuone. Njomane ya Galaxy, si vile. Sasa, Big Dent, ile kitu unasema kwa kweli inaumiza roho yangu mimi. Sawa, kwa sababu na mie, musimwambie mtu Galaxy na mimi ni msanii. Manake ile probleme iko kwetu siye bote. Iko kwetu siye bote, si vile. Yeah. Lakini mpaka pale tu Big Dent. Mimi na nasema wewe unajipiganisha kunivoa kwa huko, ndio ile tutaiangalia yenyewe nasema. Na ni kitu ambacho kinachoma roho sana juu ya nani sponsoring. Lakini mpaka pale wewe muziki wako unapigana wewe sama unaimaka hata watoto wako kusudi uingie mu studio. Yana kine form passa. Anaimba tu kunyumba, she nakuwa mihali aseme hawakumu support. Lakini wati ya tezevre. Kama Yesu akikuja sasa hii anasema okay, anatafuta kupromouvoir ba artiste. Yesu anakuja tu leo Bukavu anasema kila artiste mwenyeko na ma video na ma nini nini. Eh bwana, mimi nadhani Big Dent utanyakuliwa. Uongo kweli? Mapema sana, mapema sana. Ile haiko hata ya kujiskite. Ecoute, quand mimi natwala video yangu, tuseme hii video ya mupya ni kwa fa hii yenye nilifanya hii atufe wote. Je dépense au delà ya $500 mwele video. Location zangu batu wenye nilienda nabo ba donc mama ya batu wenye nilijé collaborer même avec ma groupe Zama cinéma, il faut ni lipe ba directeur ma groupe, il faut ni lipe bale batu wenye ndatumika nabo parce qu'il kwa na script ya kabambi sana, tutapata muda ya kuiona. J'ai dépensé plus il y a $500 Dieu a nini ni bakia na garder face yangu Bukavu na nipatie na nipane image ya mzuri kwa watu ya bebe ko nje waone ke Bukavu inaendelea, una comprendre. Lakini sasa reveni ya ile nyimbo itatoka wapi? Galaxy uko artiste, mimi nakuyua mie bien sa artiste a part kwanza hivi chronique tunafanya ministre wenu wa culture, mimi si muite wetu, mimi haiko wangu problem ma ya kwa wangu ushamujua ni jibi. Mimi niko bush chauffeur. Jamani eh. Jamani watazamaji wangu na fans wangu. Msimchukie Big Dent juu na mimi ananitia contre mur. Hii njo maisha. Ananitia contre mur na mimi ananiuliza nilishajua ministre wangu wa nani? Est-ce que ministre bonjour. Aisha organiser nini aseme mbo basi hivi ule mwalikuwa ile 16 ans yote alishindwaka réunir ba artistes comme ça kama tulishindwa pata mubafani benye biko na roho mbaya gouvernement yetu sasa inasema sawa akimiliki ya msanii inakuwa juu evriko tunaandika mimi naandika mimi najitafutia kinguvu mimi napata franga mimi nasitia ku studio droit d'auteur iko wapi? Aisha ni zwani. Unasikia? Mimi naandika nyimbo yangu, mimi naenda ku studio, mimi nalipa audio, mimi najiconcentrer, mimi naimba. Mimi naanza promotion ya nyimbo yangu, mimi nalipa video, mimi nafanya gharama ya video. Nyimbo sio design inavuma, watu yote allo bigident ulimba nyimbo ya bien sawa. Droit d'auteur iko wapi? Njoo ile ya kimiliki, unasikia kwa East Africa wanasema akimiliki iko wapi? Sawa. Sasa yenye ministry wako kwanza ajue. Ukimuuliza vingine anakuambia niko fasi fulani na vingine. Vingine venye hatuwezi sema, una comprendre. Mie yenye mimi nawaza Bukavu tukibiwaza sana tunaweza acha. Lakini gisi ni kipaji yenye bon Mungu aishatupatia na tushabosse sana juu jina yetu ifike mbali. Unaanza na sababu bafan benye niko nabo kuba décevoir ni sema mimi naacha muziki. Batanisikia mbaya sana. Parce que hata stati yangu yenye nilitia ilikuwa samedi minazani. Ilikuwa samedi. Batu wale bafani wale ni atake gra pano usiseme vile. Shi tuko tu nyuma yako, bien sûr kenyi mko nyuma yangu. Niendelee tunapoteza franga sasa zenye mimi napata. Mtu aliniwe mtu mwaka niulia sasa na ile franga yenye unapataka unazipata ai. Sonaskia. Juu unasema una nyingine kazi. Ile franga unaipata ai, bien sûr kimi naipata muziki. Est-ce qu'il faut ni malizia muziki?
niko na mabezoin za kunyumba zenye ifo nifanye. Ifo niuze sa gari, ifo niuze nyumba ya bien, nitembele gari ya bien, ni change statut sasa. Sita wakia tu nilipata franga mu muziki kisha tena inesha mu muziki. Njo kazi ya manager, njo kazi ya sponsor. Mimi sina droit ya kuyua bei ya studio, sipashe yua video inakufa ngapi. Mimi niko tu mtu wa kuandika nyimbo yangu. Nyimbo inaisha, bana niambia kia ku studio uimbe sawa. Kuya bia promotion si yu. Ingine kitu Bukavu. Si omwe uko na emission Galaxy Cop Chanel. Inapiga nyimbo za Bukavu na furai. Pengine utakuta asubuhi mpaka magharibi Wasafi, kutoka Wasafi waenda Rwanda. Baki eske ukifika Tanzania wanapiga nyimbo za Bukavu kwanza. Asante sana ndugu mtazamaji wa Galaxy. Tumombe kwanza Franklin atupatie kitu cha Big Dent, tupumue kisha tutarudia tujibu maswali yake kwa sababu da moto. Hey, classic swagger baby. Master on the beat. I am a mapenzi kama kikozi, ajifichwi nimetambua. Yani kama mlio wa bunduki, ukipigwa lazima utasikia. Japo najutia maamuzi yangu ya ushenzi niliyokufanyia. Kujikaba kamba shingoni bila kujali wewe utaumia. Moyo wangu lificha siri. Siri nzito, sikutaka fanyo katili kwako kipenzi we. Nilikata kutana na we kimwili, japo ulitaka we. Nikepuka kupa ukimwi, nikamua bora nijiwe. Punguza sira mama, vumilia na tangulia. Sikutaka ma kujiua ila lazima. Ukimwi ni bala, sikutaka kwa mbuki. Maisha marefu ma na kutakia na kupenda sana. Wewe na mimi tulipenda na pendana, pendana. Ila ukimwi nisinge kupa ma. Tatizo za miri linipiga sana. Niko gopa pepo ni nisije kusamba. Kijana moja mwenye moyo upekee, ndo mimi kipenzi. Asiyependa kona siku moja teseke, ndo mimi lazizi. Japo kimwi nilipata kwa bure, kukupa siwezi. Niombe basi dua njema mabure, tukutane kwa mwenyezi. Mapenzi inatesa lakini vumilia mama, siwezi. Fanya zambi na jijua afya. Siwezi fanya ushenzi ya kusema ya kwama tufe pamoja. Mi mwenye majonzi lakini lazima nikokoe mama. Na kupenda sana jomana niliamua nijiuwe peke yangu. Na kupenda siwezi kuwa mama. Punguza sira mama, vumilia na tangulia. Sikutaka ma kujiua ila lazima. Ukimwi ni bala, sikutaka kuambukizia. Maisha marefu ma na kutakia na kupenda sana. Wewe na mimi tulipendana, ila ukimwi nisinge kupa mama. Tufe sikutaka tufe ote. Tufe ote sikutaka tufe ote. Nisame kwa hiyo.
Honorable Kalafula Moza Bia kusaka Blandine Wambie kwa e Sa majeste mwami kalenga Riziki rongo lisien Wambie kwa e Shani shanto shanya Mama yangu Wambie kwa e Police trezoro Komanda wangu Wambie kwa e Classic swaga baby Mnos boyfriend young don Wambie kwa e Mimi emerode Yetu baby Jake stema meneja Kwa e Asante sana Franklin Kasi kwa mambo matamu ambao umetupatia kutoka kwake Big Dent. Ndugu mtazamaji, nadhani mimi na wewe tuko tunaona Big Dent, tuko tunamuona. Haikuwa sasa hivi wala vile. Okay, mada yetu ya leo ni pombe. Sasa kabla hatujarudia kule kwetu tulitoka Big Dent. Tunagusia mada ya pombe na tulishaongelea kisi wewe unakuwa uko na jikomporte. Sijawahi kukuona mimi binafsi unalewa. Na ndio maana kikafanya Galaxy kakufuata. Iko na kiana kutafuta. Ilikuwa tunatafuta na tafuta na tafuta. Njoo nikakushitukiza hapa. Yeah. Sasa kabla ufanye hiki kitu kizuri ambacho tunakiona pale, huaga labda unajipatia ka pombe kidogo wala nini wala nini? Ah, inspiration hiyo inakuwa kaya mumutu. Et chaque fois, musique est inspiration, pas qu'à ouler ma qui a au côté d'un musicien à bien. Jusqu'à ce qu'on a dit, quand d'ailleurs, Mina Zoya a composé ma zéro R. Zéro, tu as quoi, puis quoi, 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 pombe à pan. Inspiration, toi, n'est pas ta, qu'on a dit, qu'on est dans le studio, on a imba. Aïko, il est bien qu'ils aiment, il est assez, vous t'as quoi, bang, injo, ou pas d'inspiration, ou l'aïko musicien. Un bon musicien, pas j'ai quoi, d'inspiration, ça y est. Bana kwambia wende andika nyimbo juu ya kitu fulani, unaandika nyimbo juu ya ile kitu. Wende andika nyimbo, hapana mpaka ulewe. Mie situmikishe vile vya kuchangana na kichwa wangu juu niimbe. Hapana. Asante sana. Hivi basi waambie watazamaji wa Galaxy ni kipindi kikubwa sana Bukavu na Goma na biento nchi nzima ya Kongo. Tunataka basi uambie waprove kama kwa kufanya kitu haiko mpaka ukue ulijidope. Kwa hiyo unataka nini akapela? Ndio maana yake. Sasa nilikuwa sikia tu kisinisha anza akapela lakini si nilimba badala yako ya Olivier Mbiso mwa kapela. Huko nasikia tunakataa. Leta mambo. Sawa. Mapenzi kama kikozi haijifichwi nimetambua, yani kama mlio wa bunduki ukipigwa lazima utasikia, japo najutia maamuzi yangu ya ushenzi niliyokufanyia, kujikaba kamba shingoni bila kujali wewe utaumia. Moyo wangu ilificha siri, siri nzito, sikutaka fanyo katili kwako kipenzi we, nilikata kutana na we kimwili, japo ulitaka we, nikepuka kupau kimwi nikamua bora nijiwe. Mina hapi biliki ishendelesha, bibigidensi angendelesha. Jamani muliniona? Muliniona gisi mapenzi kama bunduki, kama kikozi? Mapenzi kama kikozi, haijifichwi nimetambua, yani kama mlio wa bunduki, ukipigwa lazima utasikia. Hapa njo Bukavu, kwabo P5, kwabo Galaxy, kwabo Big Dance. Yeah, kwabo Classic Swag Music. Swag Music Classic. Yeah. Na hapa ni Jensa, tuko mutere yake kwenye mtoto alizaliwa. Yeah. Hana wasiwasi, hana oga, anakwambia. Yeye hana wasiwasi, roho iko baridi. Haina moto. Anatufanyia kitu. Mimi na wewe tunakubaliana kwamba uiko mtu matata. Paka nikaanza kucheza, nikafumba macho maskini, nikaanza kucheza, nikaguswa. Mapenzi jamani, jamani. Ilifika. Nikafumba macho, nikacheza mapenzi kikosi jamani. Kama yeah. Mlio wa bunduki tena jamani, njoma na watu wanakufaka maskini, watu wanakufaka. Yeah. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, mimi na wewe tunamgundua, tunamuona. Sasa tunarudia, hatukusahau. Galaxy sisi tunakuwa makini kuliko kila kitu. Tulikuwa tunasemea kitu cha kusema ile sponsoring yenye inaweza kuwepo. Si vile? Yeah. Msanii wetu akasema kwamba watu wengi Bukavu hawataki kusaidia watu kuwaunga mkono kwa kamata mkono. Ni kweli ni uongo? Ndiyo, njo problem yenye Bukavu iko. Hakuna kabisa ile watu wana ile esprit ya kukamata mwingine. Donc ufanye mtu anakuwa biashara. Japo mie niko biashara. Kwanza niko biashara yangu mimi mwenyewe. Mimi najipromote mimi peke na mimi najiproduire mimi peke. Sauf que niko na maorganisation, niko na label sasa yenye niko nayo yenye njoo inanisaidia kwa vingine vingine mimi napashwa fanya. Unaona ukikamata musicien uko sasa mwenye unakamata shimu ya oro.
yenye unaanza chimba. Musicien akipanda una dépense kajuu chimbo fike kuoro na il faut dépenser du musicien pande. Akika anaweza kuwa kwa niveau ni provincial sahi. Utakula za ile niveau. Ukimtia mu niveau national unaanza kula za ile niveau. Akisha kwa mu niveau international utatambusha kugishinda gisi ushaka dépenser. Wewe pekee ulishi East Africa miaka za kutosha unaona gisi msanii anatokaka. Angali chipukizi, manager anampangia nyumba, anamkamatia gari, anakuwa mzia vocha, chakula, kila kitu. Yeye aanze ingizia manager. Lakini akitoboa tu hivi anatoboa jina, sijua toke kule. Tuko na haja ya tuseme msanii gani ya Slayer kuja hapa Bukavu. Utaenda utaongea na manager wake directement, unampatia franga manager. Manager njoo kuna contract yenyewe aliongea naye anayua na Slayer zako sasa hizi na zangu hizi. Una comprends ki muziki unaweza poteza leo unajilipa kesho. Njoo yenyewe hapa Bukavu wajua wake. Hapa wanajua tu niende nilangule mapantalon juu mwenzangu yuko na mapantalon hapa na mimi niti hapana. Niende fungula juu mwenzangu yuko na boîte face fulani na mimi niti pale hapana. Tu change tu kama te culture ya watu wengine. Hata Kinshasa bisha kuo kizala petit kuna anacheza football anapata manager anamuanzisha trop petit. Sasa anaanza pata ma marché wanamuuza kwa ma grande équipe. Wewe manager ndio una beneficie kuile me hapa Bukavu kabisa bile abiafikia. Asante sana ndugu mtazamaji wa Galaxy. Ulishaga nijua, si mnanijua bafane yangu. Ukiona mimi naanza regea na kwa sina tena makali, manake vitu vinanigusa sana na vile na vile. Kwa kweli Big Dent anaongea kitu ambacho kinanigeuza mdogo kama piritona. Nasikia vibaya sana. Ni mtu ambaye alituambia hapa kama kuna kitu chake ambacho kwa ile video yake ambayo tuliona pale ilitumia $500. $500 ni franga nyingi sana kwa hapa kwetu Bukavu kwa kweli. Kwanza ukiangalia hawezi kujua kama labda anaweza pata ile $500 juu hakuna mtu mwenyewe anajitolea kumpatia usivile. Lakini saya na entrepreneur kila siku mimi nasemaka kama emission Galaxy haiko tu juu ya artiste tu nono. Kuko entrepreneuria aussi mule ndani parce que ce qu'il fait déjà c'est son entrepreneuria ni entrepreneur mwenye an entreprendre na musique na njo vile ka franga yake yenyewe anapata tena napima kufanya hivi kusudi tu asizimike kusudi azidi kukupatia nani azidi kukupatia tu ile utamu na akudetendre na musique à ton tour maintenant kama uko na uwezo munge mkono Big Dent vraiment munge tu mkono kwa chochote kile. Hana exigence aseme mpaka tu mpatie makuta. Ah, basi ulimutuma. Haukumutuma kasi vile. Lakini unaweza muunga mkono kufanya hata promotion yake sio mbaya. Hata ukitia wimbo yake kustatus yako sio mbaya. Kama uko na franga muite uongee biashara naye. Okay. Kama donc chochote kile. Ah, mimi nasema kubongo. Yeah, njoo ile unajua Bukavu watu wajua kingine kitu. Haiku franga tu njoo unaweza patia artist juu umsaidie hapana. Kwa zingine kuna connections zenye unaweza kuwa nazo za yulu kushinda gisi wewe unajuazia. Collaboration kuko zingine zinatoka kwa wewe unajuana na msanii wa nje na unajuana na huyu msanii wa hapa. Unawameta in contact pale ushakuwa na support kushinda mwalipana hata samu ya franga. Una comprend. Radio television za kwetu ile kutopiga muziki ya hapa c'est parmi vitu vyenye vinaua sana muziki ya Bukavu surtout. Kwanza nina sina hii big up mimi naipatia Radio Seven yenye ilifanya 1 mois. Banapiga miziki ya Bukavu tu. Baliandika kapre le premier mwezi wa kenda mpaka ile premier mwezi wa kumi. Hakuna kupiga ikikuwa nyimbo ya Kikristo ni ya Bukavu. Ikuwe rumba ni Bukavu. Ikuwe rap ni Bukavu. Na comprend. Sasa zingine radio, zingine tele, zingikuwa. Sasa initiative ya iGalaxy. Unaona ya emission zingine. Biko nafanya emission. Unihurumie kuisema. Iku mtu mzime kwa fanya emission. Anekala kuplato. Diamond alianguka. Wema Sepetu sijui alienda tembea South Africa. Hivi shie Wema Sepetu atatupadia nini? Atatusaidia kunini hapa Bukavu? Ongea Big Dent alipita, aligisu leo emission juu ya pombe. Big Dent tumemwona na lewa. Sawa. Publiki inajua. Akishasikia watu wananza muatake bafana yaki. Hey, walituambia ku television lilewa. Unaanza jirevesia. Sama watajirekibishi. Wewe unekala ku television 50 cent. Atatoa nyimbo. 50 cent ukuwa tuambia 50 cent. Yeske kule wanasema Big Dent alifanya vitu gani? Hapana, tuangalie kwanza kwetu, fanya promotion ya vya kwetu, piga vya kwetu, ongelea miziki ya kwetu, sinema ya kwetu, komedia ya kwetu. Sasa ujulize kwetu kitu, hakuna kitu kinaendelea. Na ba komedia, mnashindwa endelesha. Basineasti, mnashindwa endelesha. Ba musicien, profane, saki si ba religion, mnashindwa endelesha. Piga vya nyumbani kwanza, tuachene na vile vya inje. Vya inje, Bukavu, bananza vitele charge. Hata usipige, tuabisikia mawati.
comme ça sasa wewe gisi tu kwa kuangalia mbali wewe unafanya promotion Diamond washa mpromouvoir ya kujua mimi ukinipromouvoir mimi najua P5 alifanya mission na mimi hii emission ikihit batu aliniita nilipata ma contact a partir ya emission nilipata $100 P5 uko wapi ewa niko tuna $2 mule $100 si ni sawa ni sawa juu ya nini juu ulifanya promotion ulipata hii courage ya kunitafuta mpaka unibahatishe ku siege unaona kama ni vitu vingine benye bengine ba konikera ya bana wala bengine ba ingine ma television zina hizo initiative ni kitu kia kuambiane wanatupige miziki ya nyumbani tuachane ku promouvoir vya nje sana. Asante sana Big Danti kwa maneno nao yaongea ni maneno mazito, ni maneno ambayo yanapenya yeah. Na ni kweli ndugu zangu ba chroniqueur wenzangu kwanza. Hii ni kitu moja yenyewe mie hamtanipinga na hata mkinipinga mimi nitakanyaga tu. Na mtanifaa kitu mimi nawapenda nyinyi wote na mimi mko obligé munipende. Na kama munipende maana mtoza tu parcelle ku planète Mars mnahama juu niko tu. Niko tu Mungu ayanihamisha mimi. Alors ni kusema kwamba kweli tunatakiwa kujifaire violence kuwa tunapiga kazi za nyumbani, kuwatafuta watoto wa nyumbani. Mko mnafanyia promo wale wengine zetu wasijui Wema Sepetu nini. Mimi nawajua labda sama nishakula nao wali sijui siko hapa kwa ajili ya vile najua ni watu tu sana, haiko hata kitu cha ajabu. Mko mnaenda mnaongelea pale wanatusaidia nini Sexy Big Dent anasema? Wanatusaidia nini? Lakini sitakosa kukupatia heshima zako le mkubwa fela we sikosake kukusalimia kakangu kwa sababu ulileta maendeleo kwenu Tanzania na East Africa nzima, lakini asiye kaka tunakuja nyuma yako na utanisaidia tu ninganda kupaka msanii uliniambiaka utanisaidiaka okay. Sasa wandugu zetu wa Bukavu benye biko na mamwa tunarudia kumwema jina Kabambi mnapenda wawaimbe sijui tonto lijiwe tonto samaki. Simukamate nani? Simukamate wa artiste hapa wa Big Dent biko hapa na wengine na nini? Uki injecte tu hata $1,000 tu muyeye. Hein? Ti hata 5,000 muyeye. Mimi nakumbuka papa mwenye siku nilikwambia kama unaweza injecte 50,000 mu artiste ukalalamika ukapiga ukunga mimi nakusalimia salamu alaykum wa barakatu. Sasa wasanii njo hawa jamani. Jitahidini pima fanya experience sasa mko mnanunua mnaomba pima kamata sasa msanii sasa Big Dent hapa ti injecte franga yako ndani uone kama itakuwa aje muandikishe contrat muandikishe tu contrat mwambie franga yangu mimi na injecte 10,000 mu kama miaka 2 10,000 yangu haikunilipa mimi nitakufungisha uko tayari na hiyo kitu aongeze hata ku 20,000 mimi niko kwa jina niko na kipaji mimi naimbaka vizuri na mimi napendewa na watu unaona. Ni kweli kwa mimi napendwa kani kuna bashabiki wengi sana. Gisi sasa pale bashabiki uba convaincre ni kukua tuna ile somme fulani yenye unasema collaboration za nje sasa juu wanapenda vya nje. Tunaangalia festival za Kabambi zitatuinvite ae basi ana design ya kurudisha franga zake. Me hapo atovaambia basi leo. Awelewaki. Bwana Big Dent anasema yeye anaweza kukufanyia ile mkataba ile contract anaweza kukusinyana nakwambia franga yako utazilipa na usipozilipa unifungishe. Big Dent ile question mimi naiuliza utaweza? Naweza sana namba zangu wewe usitazipana mwenye anaita anaulizwa anamwambia njoo huyu namba zake hizi uzikamate mkamate na ile contract niko tayari sana tena sana. Kwanza nina bahitaji njoo hapana hata nyingine napinga njoo. Mimi na bahitaji wa kwetu fanye ile mkataba ni kitu mwa kiakabambi sana. Disa de la Vista, unaona mtu mwenye nda kufanya naye kolabo, siku mimi naokota dola. Disa na kati ya Dar es Salaam, unaona? Huyu mtu utafanya naye kolabo siku moja inshallah, sijui ni lini lakini I wish siku moja mfanye kolabo kama tutapata manager. Mimi sijui mimi sija promettre kitu lakini Disa kwenye huko nadhani huko utaona hiki kipindi na utamsikiliza uangalie huyu jamaa iko namna gani kwa sababu najua ni mkali kama wewe. Au unasemaje? Kipindi Galaxy hichi bwana. Kwa kweli tulikuwa tunasemea watu jitahidini sana kuinvestir mu artiste, les chroniqueurs wenye tuko hapa kwetu. Tuache ile business ya kwa tuna promouvoir watu wenye hatuwajui. Tunawaheshimu sana. Wasanii ni familia. Kila kitu kwa mtu unaweza tembea ukikuta mwenzako msanii utakula utalala utavala nini sawa hatujakata lakini situpende kwanza nyumbani situjipendelee kwanza na shesa kisi wale wenzetu wanakuwa wanajipendelea wanapendelea kule kwao ni kweli hakuna siku yenyewe nishakasikia
wanapiga muziki huku kwetu nani? Wanapiga muziki huku kwetu kumashene. Mimi nishatembelea nchi 13 za Afrika na labda ngapi zenye haziko za Afrika. Yeah. Lakini mimi sijawahi kuona msanii waseme wa Bukavu sijui wa nini wa Kongo. Mimi na je voir arma fali tu ndio nishakaona kunani ku anniversaire ya Kasave tu. Sasa ile kitu kweli ni sifa. Sulikuwa na shindo uko unapiga sijui wa wachafu, sijui wa nani, wafupi, wa nini. Nijua nini? Eh? Nijua nini? Ce n'est pas bien, ce n'est pas bien vraiment. Tujikaze sana turudie nyumbani, tupatie promotion nyumbani. Ça moi j'insiste. J'insiste. Mimi émission yangu bwana. Eh bwana, iko hapa tu kwa ajili ya watoto wa nyumbani. Mimi sikukataa kama mtoto wa nje naye succeedisa utakuja na wewe kwa mission ni na nini, lakini kama mimi nakuleta ni kwa faida yangu, ni kwa interest yangu purke nipate siku moja ufanye collab na mtu wa nyumbani. Sio kwamba eti juu tu tuko familia wala no. Sasa Big Dent. Yep. Sijui labda kuna kitu kingine chochote labda unaweza kawaambia wasanii wa huku Jensa. Yap, nikuambia tu wasanii bajipe moyo, bakaze mwendo, batafika tu. Batumike na seriosite tu njo kazi. Kazi yote ukifanya kwa kazi na kwa kazi. Na kazi ukifanya yenye ufanye sa kazi haikuwa kikazi. Jukuko mwenye alisoma saa hii ajakuwa ta docteur me ana contrat soit face au ana kazi. Ko ba ingénieur mimi najua banachapa plan mzuri lakini juu ya ma comportement zake soit zenye ziko bizarre. Anatobola sana vitu ya watu wapataki kazi. Njoo vile mbasani na mkuku mbasani biko na talent, biko na ile mauwezo lakini ma comportement zina watu pa. Nikuambia tu tuchange, tupiganishe, tuangalie kisi tutanyoroka muziki ya nyumbani tuibebe mbele. Njoo ile donc wapetia nyumbani kuambia kama mimi nawapenda sana. Mimi njoo eneo hapo wanayua. Hivi niko mbele tupambane wafiki hapa kwenye niko. Gisi watakuwa hapa kinisogelea mimi naogopa basi nikute ndakimbia mbele zaidi. Maana kwa nitie pression kwa nyuma. Wow, hiyo ni interpellation kwenu nyie ba artiste ya Jensa. Kaka yenu Big Dent mimi namuita mwana mère, mtu bien. Galaxy, Junique. Galaxy ni manyota za mingi. Njo zikijiunga pamoja na geuzaka ile forme inaitwa galaxy. Maana yeye gisi kwa hapa ni nyota moja, ni kipande ya galaxy. Naona eh? Okay. Sasa huyu galaxy wangu anasema kwamba mujitahidi sana mumuboost. Mkikuwa mnakuja nini naye atajikuta kwa nakimbia kusudi na mwe msimkute. Na anapokimbia vile na mwe mnakuwa mko mnapanda escalier za juu kumfuata. End of the day mtakuja kujikuta kama Jensa inaenda mbele sana. Au sio bwana? Yeah. Na nawaambia kwamba vraiment mchunge zamu yenu sana, msingie mu anti valeur. Gisi Jensa ya zamani ilikuwa aka oh ukienda pale atabu tumbutumbo azirudia nayo. Bongo. Mimi napita Jensa safi. Niko bien. Hakuna mtu mwenye zamani Jensa zamani watu hawajazaliwa hata wazazi wote hawajazaliwa. Kama sina ulimi niko naongea nayo hapa sasa hivi. Niko iba. Makadra vile mejensa vrema big up, shout up sana. Munaendelea, munasikia kisi banasemaka wakati, munaenda na wakati ofet. Bia zamani munabiacha, munaenda na modernisme. Ewa, tunashukuru sana na munatupatia star wa kabambi, wa muzuri, wa butamu. Uyu star, ewa, na tutapigana, tutangaika, tutawaderange mpaka apate manager wa kumukamata charge kusudi alete sifa za galaxy na sifa za Bukavu. Yeah. Si hivyo jamani? Of course. Okay, naomba wasalimie watu na nini na nini? Yep, ya kwanza ni lebo yangu nzima ya Classic Swaga Music yenye iko amo Monos Boyfriends, Young Don na Mac Foods. Ni wasanii wa mpya wenye mimi na encadre mu lebo yangu niko kufanya promotion. Tuone kama watatoboa wanaimba vizuri kabisa. Niko na porte parole wangu SS Jensen Mulonda mwenye siwezi kosa kupatia big up. Baada pale ndaenda kufamia mimi na salimia Shani Chanto na watu wote ya karibu, mtu wangu bien honorable Kalafula Blandine Moza na Mwami Kalenga mimi najua biko anisikia. Ni watu wenye omwe bangali na waza kusaidia artiste hapa Bukavu. Sita sababu Serge Portugais de Boss, Mimi Emerald de Boss, Lady na mwitaka vile. Sita sababu na MP ni mchizo wangu wa karibu sana. Pourquoi pas Blaze, MK Badilisha Sadi na kila wote mwenye kuna nisikia wa sai ku Galaxy. Mina ambia Big Dent anamkisi anawapenda sana. Sante sana, sante sana. Watu wetu wa bien,
wote ambao umesalimika na the big dent. E bwana, mama Shani Chanto na kusalimia tena, Galaxy na kusalimia, na wale wote wenyewe wamesalimiwa na big dent, na mimi nawasalimia, na wana Jensa na wasalimia. Lakini sijamaliza, kwa sababu vyote vyenye big dent alituambia hapa kuko verification. Mimi naenda sasa mu fasi yangu ya ufukunyuku kutafuta tafuta kuchimba nisikie kama ni kweli ni mtoto wa Jensa, kama ni kweli hakunywake hadharani, kama ni kweli iko na bibi, mimi sijue. Tutaenda mimi na wewe pale kufukunyuku, twende basi. Kaka inakuaje? Safi. Jina ni nani kaka? Merle Buto gouverneur. Gouverneur? Ndiyo, gavan. Ini hapa ni wapi kwanza? Hapo kwa msite yangu, eneo yangu yanzia major vangu mpaka pansi. Inaitwa nini eneo yako? Jensa Siri. Allahu Akbar, Jensa Siri. Maake kutafuta Jensa ushafika? Unafika hapa huko salama kabisa, unatulia kabisa. Maake nisikie bien, leo niko karibu na governor. Maake hapa hakuna wasiwasi. Hapa hakuna wasi kabisa, uko pembeni ya guverneri, wewe utulizane kabisa, utukue taratibu. Galaxy, mnaona guva, the governor wa nani? Wa Jensa, njo huyu. Ndiyo. Shene yetu, mko mnaona na watazamaji wetu wa Galaxy. Sasa, na ukiuliza guverneri teo, ananiua na mimi kama niko guverneri. Guva se mwenzako huyu. Anipe chance yake wa, nitamfikishia kabisa. Wewe mfikishie, mwambie naye guva wa Jensa Siri iko hapa. Yeye anaishia kuvile mimi nimesema. Wana miliki. Mimi na miliki. Sasa guva. Maima maeneo yako. Huko una nini ya kuwaka na sikse, watu wacheza mpira au waimbaji wa ba musician? Huko tunafanya kazi zote wana. Huko tunafanya mpira, huko tunatazama wastari, huko tuna watoto wa ndogo ndogo, tunafanya kazi zote, nafanya kazi zote, napokea kila mtu. Gouverneur! Bwana, sasa nani star labda gani mwenye kabisa mwenye anakamata hii? Musician gani mwenye iko ku on chat hapa? Ah, mwanamiliki yote. Aksa yangu panzi mpaka essence mpaka panzi. Hey. Ni mtoto big dance. Usiniambie mashallah. Hapa unafika kabisa, ukipima gusa wanakuua. Unajua hata wimbi yake moja? Mie. Jensa si. Ndio numero 1. Uko hapa kujensa uko nafanya nini? Mie kujensa hapa ni kunyumba ndogo nyumba na shindaga, mimi nafanyaga ma activity wangu budogo hapa kwa essence. Okay, activity gani kwa mfano? Mimi nauzishaga matelefoni hapa chini. Okay. Sasa huku Jensa, mimi nasikia sasa kuna yale wa musician wa nini? Lakini kwa nataka labda unitajie bawili au watatu wenyewe unajua. Ba musician kama ni ba musician, wa musician viko mingi mu essence. Big Dent iko. Elishwelo iko. Rosafi iko. Sasa kati ya Big Dent na sijui Rosafi, nani mwanona wa nguvu? Wa nguvu ni mwenye anaimbaka. Paske bote ni wangufu. Me kila mtu anavumaga paraporo na muziki yake ya mzuri yenye ilitoka. Nipatia muziki ya mzuri ya umoja mwenye unataka. Muziki ya mzuri kwanza sai ya msanii wa huku kwa essence mwenye anavuma sana ni Tufe Wote. Tufe Wote. Ni muziki ya nani? Tufe Wote ni muziki ya Big Dent. Unaishi hapa? Ndio. Na unajua labda ba musician hata bawili hapa kwa essence? Ndiyo. Unaweza nitatia namba mawili tu. Kuko Red na Big Dent. Red na Big Dent. Unajua wimbo yoyote ya Big Dent labda? Ile Tufe Wote ndiyo na ichu. Maake kwa makini grafi. Moto. Na unecheza? Mi, zamani na siaolewa njo nilikuacheza, lakini sasa niliodoka. Mzee apendi? Ndiyo. Artiste wa kujensa kwa mfano. Unaweza nitajia labda wawili watatu wenye unajua mwa hii Jensa? Ba artiste wetu tunayua wa nguvu bana presidente mwa essence. Tunayua ni Big Dent. Tunayua Pire Mairo, njoo ba star wetu tunayua bana tu presidente mwa Jensa. Okay, na labda unajua titre ya wimbo labda ya wale watu titre hata moja ya wale watu ya manyumba. Ndio mimi najua titre ya muziki ya Big Dent Tufe Wote.
ni miziki yake ya mupya yenye inatujenga sana na inatufurahisha shii wa jirene yote ya mwesansi. Okay, sasa ewana hapa wanasema kuko wa mizisia, ase kwa sasa kuko wa mizisia mingi sana, mina shangala ni kwa siju. Ndiyo kuko wa mizisia mingi, ba big denti, ba wa mfamia. Big denti ni peti yetu, wa mkakti. Tuna fieri juu yake, ni watu shimishaka la shisa nenda kule kwa nenda. Kweli? Sasa mwami na weku ya usikimia kaka, ufukunyuku ya wea galaxy. Aha. Sasa, kaka Blaze anasema seme kuko Big Denti ni stare wenu wa hapa. Sasa, eske unajua nyimbo yake ya big, ata moja ya Big Denti? Big Denti ndio stare anakamata mungine yote kwa. Unakomprandri? Atuwezi sabu mashanso zake juzi kwa ta hapa kwenye mezo da biema kwa. Ago? Eh. Munipatia jina ya mziki yake moja. Jina ya miziki ya Big Denti moja. Moja tu yonapenzi. Ya mapenzi hiko, anapiga kaza mzuri sana. Nipe titre wei kaka mzuri. Iko uliza siku mwuki. Titre, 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 titre. Panapenda manyimbo ya Big Denti lakini. Kuko tufe ote, ni chanson yake, ni peti yetu kabisa, ana probleme. Ile tufe ote na kartone sana, na probleme. Naona, ile tufe ote na kartone sana, mziki yenyuko ala modi, ala pari wala modi. Maake shima kronikere, tukicheza ile wimbo, mziki ya Big Denti sana, atuta kwa desi. Amozi kwa desi, mkufugai sana, mteshimiliwa sana na kila muto. Nilikuwa natafuta ulizo osi, juu ya ilele jenese. Kuko ba artiste, kuko ba cheza mpira, kuko ba imba miziki. Labda unitajie ba musicien tatu benyo najua ba ukuku, batoto ya kuesansi. Bo, selon mie, miziki kwanza, professeur wa miziki kwetu ni Big Denti. Njo, bo, tuseme jenese, tono atapu. Kushuka tamu kartie, siwende sema ae. Njo, preske, njo mie, mina juwa katu njo grand musicien mwetu na kuwaka. Na kumwe mungune pechu moya, kule maparwasi achaye, jina kepiro mpire maero. Pobale bawili bengine mishi bafatile sana. En tout cas merci sana kaka Songa. Labda unajua labda wimbo hata moja ya Big Denti. Jina yao tu sio lazima juu hauko musician. Mais labda kwa wewe ushakasikia jina yao labda. Bo, nishasikia manyimbo za mingi tu sana na niko nazo mema titre. Bo, ndio si ni si mimi nafuatilia sana mimi titre sonona ni danze kujua ma titre za manyimbo me. Kwa nyimbo mwe venyali mbaka zamani. Mupira huu hapana, hapana ile. Kuko nyimbo mwezi venyali mbaka sama. Nima nyimbo tuzuko za mingi mama. Siwende sema ya. En tout cas, mina furahi sana kaka Songa. Kwa ushirikiano wako. Na kwa kuankadre osi bajene. Na kwa ile temwanyajo natupatia juu ya ule artiste. Hii ni emisyon Galaxy ya Hope Channel TV. Kwa mpartia kia ufukunyuku kutafuta tafuta. Muma information. Bwa kweli na bongo juu ya. Ya batu. Tunashukuru sana muna tupatia ushirikiano. Asante sana kwako ndugu mtazamaji wa Galaxy ya Hope Channel TV. Na ni kama kawaida tu, nilikuwa leo kuterea wajanja kujensa essence. Essence eko bien sana. Kuya tafuta aktivite za kwa zoto zinafanya kwa essence. Essence eko bien, iko bien, iko bien. Na tulikuwa tunafanya ufukunyuku juu ya artiste Big Denti. Na tunapata pas mal d'informations na ma preuve na ma témoignage za batu juu ya artiste gala artiste Big Denti. Tunashukuru sana ndugu watazamaji na salimia sana watu wangu wa nguvu na msalimia yule yule artiste Big Denti na salimia tous les artistes bajensa na ba artiste bote ba Bukavu. Tunawapromettre kama tutawafanyia promotion mpaka mtatoka na aussi na salimia Jipe Mushosi kote koneza kuwa Norvege na nini na nini. Na salimia famie ya mama Jaki. Salimia wangu wote mwenyana nijua mwenyana nipenda mie. P51 family. Na waaga bye bye wakati mwingine tena ala msiki.